jezi hiyo ya ugenini hiyo ina kiganja na ina namba 5. Utachagua wewe umizwe na kiti. Kiganja au namba 5. Kwani Simba wewe unasemaje? Mshindi. Eh? Ndio sababu emu kuwa rasmi mwananchi. Unajua watu wanataka raha. Raha. Watu wanataka amani ya moyo. Ndio. Na unapozungumzia ushindi wa Yanga, sio tu ushindi wa magoli madogo madogo. Vigoli vapiga ni kupige. Na anapigwa yoyote. Sasa kero ya nini mimi shehe? Ah, takanare kwa amani mimi. Kero ya nini? Ebabu rudia hiyo. Ya kero ya nini? Taka lale kwa amani. Lale kwa amani. Ukitaka kulala kwa amani. Unatembea kifua mbili kama hivi. 5 5. I think inazani itakuwa ni moja ya zinazoondoka sana. Hizi. Nyingine naipenda nyeusi sana lakini hii kali. Ai, sana sana sana. This is my favorite. Sasa Simba hebu wasalimie kwenye kamera pale kwa kiganja. Wasalimie pale kwa kiganja. Koma sava. Ujue koma sava, ujue uweze kusalimia kwa vidole viwili au hivi. Lazima ufanye hivi. Ile kodi ulifichia kumbe. Hata sura yenyewe yaani lazima vitana kwa vitana hao. Kodi ya pali sana Simba alifika. Koma sava. Koma sava. Ibara wananchi, hiyo ndiyo jezi yetu ya pili, jezi yetu ya njano, jezi yetu ya ugenini ambayo Simba amekuja nayo hapa kwenye show na amekuwa mgeni wangu wa pili. Ameingia na jezi hii bwana, na Simba pia nayo unahitaji ulinzi kama sheria ngoi. Ukivaa inabidi ulinde kwa sababu maadui ni wengi huko mtaani. Kwa masavaa hizi. Ibara sheria ngoi, umetuchangamisha hapa kwenye hii jezi ya pili bwana. Naamini kama alivyosema Diamond Platinum hapa, ndio inakimbia kweli kweli huko mtaani. Watu wanaivaa kwa sababu ukivaa hii unaweza kukatiza mbele ya kolo yoyote yule na usizungumze lolote. Ndiyo. Na akaelewa unamaanisha nini. Ndio hapa mzee, chukua maua yako pia. Na tumepata maudhui ya jezi yetu ya pili ya njano. Ndio kuna kiganja na namba 5. Diamond Platinum anasema koma sava. Sheria ngoi. Koma sava. Koma sava. Wewe unataka uongezewe ulinzi mzee. Kubwa sana.